tunaongelelea nabii makosa. Sasa huyo amesema hivi. Hiyo ndiyo angalaji. Sasa sasa ameangalia, sio tamba tumeacha, hatujaacha nini? Dhambi. Mungeinua mumeacha dhambi, yeye weke mkono chini ndio mngesema. Nyinyi wote mumeinua mkono wakati nimeuliza tu. Nani ameacha dhambi? Hakuna mtu. Nani yuko na dhambi? Mkeinua mikono kwa roho. Mkeinua kabisa mbele za Mungu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba mjaacha dhambi. Na wewe umesema unaweza pita na sasa nataka nyinyi mtahukumu yule. Mtahukumu. Sasa mtaanza kuona Jonathan. Na hivyo ndio tunafanyanga, tunakosa kuona makosa yetu wepesi sana. Wa kuona makosa ya mtu mwingine. Sawa. Mjue yote ilitoka kwa master. Hizi vitaongea basi ndio nimepanga. Kwa hivyo wewe hujatambua dhambi kama adui yako mpaka wakati utajua dhambi ni adui yako, utaweka mikakati ya kuondokea dhambi. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu vile nitangulia kusema, hatujaona kama dhambi ni adui yetu. Tunajua wanadamu wenzetu kwa ndio maadui zetu, kwa sababu alifanya hivi, akafanya hivi. Hata ingine haukosewi. Unaamkanga tu na roho mbaya. Fulani ni kama hanitaki. Kuanzia hapo unaanza kumchukia. Sababu shetani amekuongelesha tu. Hataki uhusiano wako na fulani. Maybe kuna vile anaweza kusaidia. Na shetani hataki uwe karibu na huyo mtu kwa sababu atakusaidia. Kile shetani atafanya ni kutengeneza uadui kati ya wewe na huyo mtu ambaye angekusaidia, ili wewe uendelee kuteseka. Shetani asikie nini? Raha. Maana furaha yake ni kuona wanadamu wanateseka. Na lazima aweke mikakati ya kuhakikisha mateso yanafika. Na njia moja, akijua mtu fulani anaweza kusaidia, atatengeneza uadui. Si huyo mtu akukosee, ni wewe ucreate kwa akili yako umwekelee ili yeye aonekane mbaya. Hata ukiulizwa amekufanyia nini? Si ni mbaya tu. Kwani ili mtu akuchukie lazima umfanyie mbaya? Mimi naona tu hata nitakangi vile ananiongeleshanga na vile anania angalia. Sio ni ubaya wao umetengeneza? Maana ili mkosane na mtu ni lazima akufanyie kitu, uwe na evidence ya kwamba ubaya wake alifanya hivi. Ndio sababu namchukia. Wewe ukiulizwa alikufanyia nini? Si ni mbaya. Kwani mtu lazima umfanyie kitu ndio akufanyie ubaya? Kuna kitu alikufanyia tena? Hapana, ni mbaya tu. Hata hata ukiangalia mtu tu hivi unaona hakutaki. Kumbe ni ile ubaya iko ndani yako. Na shetani anataka kuitumia kukutenganisha na wanadamu wengine, ili ukiwa na tatizo usitake wakusaidie. Maana furaha ya adui yetu ni kuona wanateseka. Hiyo sio furaha yake. Na ili uteseke vizuri, jambo anafanyanga ni kukusongeza mbali na watu ambao wanaweza kusaidia, uwafanye kuwa maadui zako. Anajua basi amekuweka mbali na msaada wako. Anza kuonyesha, si unaona vile unateseka. Kuna mtu anataka kujua vile hali yako inaendelea, na kumbe ni yeye amekufanya uchukie watu. Tunapatana. Na ndio naona kinyume cha hiyo, Mungu anasema tuwe na nini? Na upendo. Ndio naona ukipractice upendo utakuwa karibu na watu. Si ndio? Utataka kujua hali za watu vile wanaendelea. Lakini ukitaka kujua wewe ni mbaya, utaka kujua mwingine vile anaendelea, haikuhusu. Tunapatana. Ukitaka kujua wewe si unaangalianga tu maisha, unasema kila mtu apambane na hali. Lakini mtu aliye na upendo wa Kristo ndani yake, ukikaa hivi unataka kujua na fulani anaendelea vizuri, wewe mwenyewe sio uambiwe na watu nipitia kwa fulani
sijui nikana maana lalamika mambo si mzuri. Hapana, wewe unakaa chini unataka kujua fulani yako sawa, fulani anaweza kuwa sawa, fulani anaendeleaje. Upendo inakusukuma kufanya hivyo. Tupatane.